watching my previous video and liking it. I hope you like this topic. It's more about girl talk. It's what girls go through on their period. It's only like 8 points or nine, I don't know, 8 to 9 points what we go through every month. Number one, bad mood. Like we have, I don't know what happens to us when we are about to get our periods. Like to go to a bad mood, especially mine, like 1 week before my period, I have like bad mood. Anything needs a piece of easily. Like you know, tell me, unakanga peke yako, utake kuongelesha watu, sababu, kwanza ile temenye one like utoke umetoka kwa kitanda ni kama umetoka kama umechapwa jivo ndio inaanzanga umejaa umefura huko ulizwe like so pia umeona hii kusema ah pana sijaona so this is no bado umeona hii naangalia ndio mtu hivi na mwambie ulize sijaona nimekwambia sijaona na usimuulize tena. Hapo ndo kila mtu jua enyewe hiyo time imefika. So at least now like the beginning, like the first time when you saw me, but like bad mood, kila mtu alikuwa anakujamia sikuhizi umeanza maringo nini, then baadaye ndo anaelewa like in every month uko na hiyo time. Ingine ni unasikia uko nauseous, like you feel pukish all the time. Nasikia tu kupuke all the time. Sijui mbona nasikia kupuke. And then anytime ukikula a small thing unasikia kama imejaa tumbo. Ingine ni frequently go to the loo. Hii lakini mi sina sana, niko sana enye mi niko nayo ni bad moods, nausha kidogo, emotional. Emotional. Kai hii naye niko nayo. Unajianga over stupid things. Hata advert. Wale watu wamehangiana. Wee! Machozi inamwagika kama river. Mi sijui mbona. Like unasikia. Mi kama kuna time yenye nilikuwa emotional. Like sijui ilikuwa when. And then nikawatch ni ya Camila Cabello First Man. Anything was the song. Akimbia babake. Ilikuwanga ni live. Sijui ni nini gani. Event. Kwa event gani? Certain award. Yeah. Sikumbuki the award. Nililia. Alafu unalia. Unalia ukicheka. Nitaki watu kuona. Niwezi explain ni nini nafanya ulie. Unalia yako. Na niliwatch mara mbili na nilia both times. Niliwatch hiyo video mara mbili. Iko kwa YouTube na nimeone. It's really funny. Nililia. You feel like eating all the time. Lakini mimi ni 1 week before. Niko na appetite. Niko na appetite sana. And then after nimepata my period. Like appetite ina disappear. Kabisa like sikinja. Alafu ingine ni tender boobs. Hii si watu wengi wako nayo. Tender boobs. Lakini ni uchungu. Kwanza ukipanda pikipiki. Kai! Panda pikipiki alafu ikurushe juu. Inabidingi tena upande pikipiki ujishikilie hivi. Kwanza ufanye ujinga ukose kuvaa bra. Utaita Mungu wako. Ni uchungu. Mimi sijui mbona inakuanga that painful. Ni uchungu sana. Ni sensitive. Sensitive hiyo time. Mimi hukuwa natenda. Sile painful. Mimi ni nipples ya ina mimi. Nipples. Mimi ni isn't. Haya bu. The first time nilidhani niko na cancer kwa sababu sikuwa najua. Sikuwa najua. Watu wanakosa kuelezewa things like this. So
high school. Boom, si te dan con mi mamá. Ah. Entonces, lo every month me cayó. Anytime we go close to my previous, my boom, si te dan con mi. Y no lo pasó por el de abajo. For real. Then crumbs. Crumbs es un sucho. Cinco sanos. Si es y compare. Like, to my cousins. Si es y. Sabu, wow, la zimo endo at mungo shindano. Pero no vamos a sindano. Sindano. Ay, no. Mileni, mimi ni mkenda. No vamos a sindano. La zimo adumo sindano. Inataka na mwa nikisema hivyo. Yeah, yeah. Oh, yeah. Eh, kuna toko na crumbs, mchungu. Like, pia high school, nilikuwa na... Ay, sijui kama my bandmate angependa niseme. Lakini my bedmate mwenye alikuwa na lala juu next to me pia alikuwa na alafu alikuwa na heavy flow. I think atajijua alikuwa na heavy flow. Yani yeye pia alikuwa anatumia like unajua you have these normal pads and then this always is ndogo ndogo and then you have these big ones. So unazijua these big ones. Oh, yeah. Big ones, yeah. So one bar at me, eh, nilikuwa na mhurumia. And then the first person who kuona like bad crumbs me and I think Emma and then you. Yeah. And then sasa my sijuka my name but yeah, my bad name. That shit is awful though. Like yeah. Like mimi kitambo kwa naumwa na mgongo. Nasikia kama mgongo inakatika. And then ikaenda tu mgongo na tumbo. Acha nikuambie kwa zote tumbo ni uchungu. Tumbo ni uchungu. I prefer mgongo. That's why people vomit because that was the pain and quite intense. Eh, unasikia you by the way you puke. Yeah, me puke puke. Oh, pew. Yeah, kuna wenye upiu. Oh my god. Miss the like you. And then kama like injected. Yeah. Si unakuwa injected kwa your hand. In a work lakini you can't see for some time. Like you can't see clearly. I promise you can't see. I was like, is this normal? Like, does this happen? Yeah. Like, I said, just chill, like, to Leah. So, and I can't check it out. Like, the funny part is, when you do the Zanga cramps, you know, mom, to watch it. The first time you put the cramps, call it. You know, mom, to go baby. Because I'm not cosa like moods at all. I'm not cosa to go to go and you've gone across before. Yeah, would you call it? You took a Sabrina Anna? Yeah, Sabrina Anna. Babra Anna. Like, Babra on a bad mood. Hi. Hey. Kitania. Msiniongeleshe mta kutukana sasa. Tukutukana sasa. Niko bro. Eh, tumefanya nini? Nasikia mama, "Hey, calm down, hata mimi nikuwa nazo." Na mimi would stay away. Nini nyingine ni craving for sweet things. Una craving for sweet. Yaani lakini yangu ni ice cream. Ni everyday ice cream. Msijui what my favorite ice cream. Ama salty things.
Naweza kwanza tu natafuta kitu niko na chumvi. Yeah. Alafu ni nyingine ni nikisha kunywa like a lot of drinking chocolate, nini yangu inakuwa heavy. Yes. Mimi sijui mbona. Nikikula tu the sweetest thing. Kwanza drinking chocolate. Naanza tu kuwa heavy. Yani ina turn kuwa heavy flow. Yeah. Nyingine ni kuna hii mental torture. Najua kila msichana anapitia mental torture. Hii yenye uko on your period, umeenda outing. Umeenda outing and then umevaa like trousers, hiyo siku uvaangi white. Sasa tuseme kwa hiyo siku uvaangi white unaogopa. So utavaa like maybe blue ama black. Ukiketi chini. Alafu uketi for so long, alafu usimame. Oh my god. You know what happens. Sasa kuna wende ukisha simama inabidi uende mbele ya someone ako hapo mwenye. First of all, ukisha simama the first thing you do ni kucheki hiyo kiti. Yeah. Utakwenda. Okay, ako na sawa. Alafu utaenda like either primary, high school, umefanya hii. Ukutenda mbele ya best friend ya kama anyone kunaye mwenye una trust uko hii. MMS. Mimi nimefanya hii. Nimefanya hii. Last month kuna mwenye nimechekia kwa hii nyumba. Oh, kwa kuna mwenye nimechekia kwa hii. Sasa unajua ubaya ni utakaki tena kuonyesha obvious to the other people. Yeah. The person mwenye ana check. Sasa uko. Uko sawa. Uko sawa. Ningeambia ni shai prank mtu. Yeah. Hali niuliza. Niko. Woi. Hiki ni mbaya. Ukweli. So bad. Mimi singependa kufanyiwa hivyo. Yeah. Ni shai fanyia mtu hivyo. Lakini na kwa mwa mental touch, hata ni either ukiketi sana, ama temenye kwa bums, ukiwa kwa gari. Mi sijui mwana, inafanyike, ama tu temenye unacheka, ama una sneeze. Yani tu tumie any pressure. Boom! Unasikia tu. Nasi na hile temenye, kuna hile, I know most people are with you, but kuna temenye unakwanga na ya hormone imbalance. And then your periods, it end up to kuwa kidogo, more than like usual. And mara kwanza nifangia nifuwa like, juu nide hile, adini inafuwa na drop like, a drop, and it dropped. But si mbaya ni normal. Unajua sana hiyo jambo kaya, lakini ni normal. Lakini nayo usiwahi Google kitu. Google inafanya ngo kaya uko mgonjwa. More than hata venye uko. But ukiangalia like Google jina kwa mbele ya kwanza it's like unakufa. Unaenda the second point, the third, enda za mwisho hapo ndo utapata ugonjwa yako. Hiyo ndio mimi hufanya. Siwezi angalia the first two. Zinakonga wrong. Ya, hiyo ni hormone imbalance pia. And then kuna hii, for people who know wako regular and then wanajua their cycle vizuri, mimi naweza like kuambia mtumie, kuna hii, inaitwa flow. Flow. Flow, unaiona? Yeah. Inaonyesha the days vizuri zenu. Your phone is going down. Okay. Inaonyesha siku yenye una ovulate. Siku yenye una ovulate. Ngoja nionyeshe siku yenye una ovulate. Na pia siku yenye na then the day yenye utapata your periods. Haikuwangi mostly wrong kwangu. Like hata ikiwa wrong ni one day. Like one day. Ni ujue tu your cycle. Alafu kuna enye unatumia. Enye inakwambia di something. Pink white. Yeah. Pia ni poa.
If you know yours, itakuliza how many days do you get your periods? Itakuliza your cycle, like unadhani your cycle ni how many days? Kama like ni 29, 31, 28, naandika. So kama haujui, itabidi first ujue ndio utumie. Thank you guys, I hope you enjoyed this video. Sorry for that. I hope you enjoyed this video. I know it's kind of gross for guys, but it's normal for us, so we get like videos every month. Usipopata una panic. Usipopata una panic. Miss you, mbona. Eh, mnajua mbona. Mbona? No, as in hata kama like ukiwa high school na umiss. Ay, nilikuwa na furahi. Ulikuwa na mimi nilikuwa na furahi, I don't know why. Kwa sababu niliambiwa it's a regular thing, kikosa kuna kitu. Like hiyo ndo explanation nilipewa. So yeah, that's why. Yeah, I hope you enjoyed this video. Thank you for watching. I love you all. Bye. See you next time.